Mungu wangu we wanjiwasa mbambu, kwa nini niyapitia haya? Mungu wangu we wanjiwasa mbambu, Heta! Kwa nini? Heta! Yes, ma'am? Umemaliza kuosha vyombo? Ndiyo namalizia, ma'am. He? Masaa ngapi hiyo? Namaliza tu sahi. Hadi saa hii ujamaliza? Ndiyo niko napanguza. Wewe wacha hizo wewe. Hadi saa hii ujaosha hadi vyombo? Wacha nioshe. Nakuuliza hivi Heta, wewe ni mgonjwa? Are you sick? Si mgonjwa. No, let me see. Ukweli mgonjwa? Si mgonjwa. Unaosha vyombo masaa ngapi? Saa hii tu mamu nitamaliza. Na unanimwagia maji? Sorry. Sasa tutafanya kazi hii? Hapana. Last time nilikupata kwa kitu umelala. This time nikupanguza tu hapa, unapanguza tu. Kiipa nyimbo zingine hata hazieleweki. Tuambie Mungu wako akusaidie. Huyo Mungu unaitisha hapa. Sorry ma'am. Naweza tu sahi. I'm done. Wacha na vyombo. I'm done with you. Please ma'am. Please usinipe kazi. Naenda. Please. Yes, ma'am. Kwa nini uzako? Enda. Mtu hapa ni kukula tu. Jamani, lakini hizi kucha zangu zitaharibika jamani. Kukula tu. Na kulala kwa kiti. Hakuna kazi. Vyombo hapa na shida nayo. Lakini Heta! Nimrudishe. Sasa hii kazi yote nani atafanya? Heta! Mama, nimrudishe au mani? Nimrudishe. Umetoka kwa gate? Lemme. Ni mtu hapa anaiba. Mungu wangu. Wewe wajua sababu. Jua sababu. Sababu yako Mungu anasaidiaga mtu amejisaidia na mtu anafanya kazi. Si kukaa hapa tu. Lakini sasa hii ni nini jamani? Hii ni nini? Ama ni muni mwende. Mwende ama nifanye nini? Mwende. Kazi. Mwalikuwa mgonjwa.